choka kweli yani. Kicho kuchoshe. Basi ndo ananichosha kwa nini anambia ananichosha. Yaani sasa mpaka anambia nyumbani anambia umekonda wewe, sasa hivi unapungua wewe mwanamke ananenepa yeye tu. Yaani anambia unanenepa wewe tu mimi nakonda. Tena umeingia pazuri. Hapo ndo kapataka. Ila sio sima, wewe hukondi kwamba sio kwamba uli. Hukondi kwa uchoyo wako mume wangu. Unasononika ni una uchoyo. Uliziki. Ndio maana unakonda. Kula unakula. Sasa kwa sababu sina tafuta lazima ni mchoyo. Natafuta. Sasa nisem cheka sana. Unajua mimi tabia yako mimi nimechoka bwana tu leo nikwambie ukweli. Hivyo mume wangu kweli yani wewe hakuna hata ambaye rafiki yako awe ndugu yako ambaye shehe kuja ana historia ya kuja wewe kwako akala chakula. Hata huyo. Yaani zaidi ya maji ya kunywa. Pale story. Ndio na hapa tu naambia tena nikawapea bombani swali ya ndani. Utapaja maji ya friji. Unajua mimi ndo nani kanua umeme? Unajua mimi tumenua umeme shilingi ngapi? Sio simu yangu mimi tabia nimekupa. Na lakini sio unapata hata maji ya kisima. Yaani pale ni ucho ucho. Yaani huwa umekaa unakula ukisikia tu ngongo ngongo unakimbia ndio unaficha chakula. Sasa mimi wangu alikuwa sadi na tunakula tunakula wote unaninyima hadi mimi. Itu wanyime watu. Sawa, juzi amekuja ndugu zangu. Umekaa toka asubuhi ndugu zangu umekaa tu pale. Mimi wangu hata basi tunileta soda hutaki mwanaume wetu una hela. Unasubiri ndugu zangu anaondoka saa moja ile ndio jifati mkangu chukua la kanue mboga. Nilionea huruma. Wamelala ameamka sebleni wanga TV. Wewe unacheka wewe ni tabia nzuri. Nilijua tuko ndugu zangu lakini mimi hadi nilikuwa ndugu zako wewe. Mna uchoyo wewe ndio jadi yangu. Kiukweli yani mimi uchoyo. Mimi niko nasema tu marafiki ndio utawanyima utafanya. Yaani hadi mandugu unawafanyia hivyo. Sasa kwani uko unataka maana unakaa unanisuta unanichama. Unajua mimi sitaki habari zako. Mimi tabia yako mangu siipendi. Ya uchoyo. Huyo ni uchoyo ndio maana unenepi. Mimi naona bwana naye kaona anapenda kichwa. Naona ni sema. Sio nakupenda kichwa mimi siipendi tabia yako ya uchoyo. Mimi mangu acha uchoyo. Uchoyo ndio jadi yangu. Kwa sababu natafuta hela. Kwa mtu anasaidia kutafuta hela bwana wewe. Kule uchoyo kabisa ile afu eti ninacheka hii ni wakomesha. Kwa nini gani kabisa unajua yani unajua kutakushinda hapa. Maana unaona baada ya kichwa. Nishinda hapa hivi paka nishinda kwa sababu ni nyumbani kwangu na ni mume wangu. Ninachokwambia ni ukweli uchoyo uache. Siachi. Siachi sasa. Sina nakwambia ndio uache lione. Yaani mwanaume mchoyo kama ni yani sasa hivi sasa. Ushakuwa sasa mwanaume sasa bado ananipiga disingi. Niache bwana. Niache sana uchoyo wangu ni mimi. Kwa nini nishakwambia mume wangu uache uchoyo ni uchoyo. Ondoka bwana hapa ondoka. Ondoka mimi hapa tumekaa wote na tutaondoka wote. Kaa sasa. Mimi namchoyo baki na uchoyo. Ndio lakini ukweli nishakwambia uache uchoyo mume wangu. La! Mwanaume mchoyo kama nini wewe?